zako kwanza. Oh, ah, boa. Niaje? Poa sana. Eh, hey, kwa smart. Thank you. Unaenda wapi? Eh, hey, mimi na kidogo kidogo. Unajua ni Valentine. Eh, hey, lazima tujipange. Ah, sawa. Niko shughuli kidogo, niko biashara. Unajua na kana huko busy. Eh, najua mtu wa biashara anafanya kazi ya online, eh? So nana. Ah, sawa. Makwaka. Busi mama kidogo, niko nimesahau kukwambia kitu. Hey. Sasa wewe juu ni Valentine unamlia aje mrembo wako utampeleka out. Wewe. Eh? Wewe. Hadi maua utambaia. Ni Valentine say. Maua mtu anakula wewe venye umebeba hii maua unakula. Utakula hii maua wewe. Wewe unaweza kula maua. Ninunulie mrembo nikose kuenda kununua unga na ninunulie mrembo maua. Uko na akili mzuri. Nilikuwa nasema tu. Unajisikiza? Wewe. Nipeleke demo out. Kila siku anakaa anatokanga nje asubuhi out. Anaishi yeye ni stingy. Ah wewe usiniharibie siku. Yeye ni stingy. Nenda huko. Mimi hata nilikuwa nauliza tu. Ati ni bebe. Tena mnaona kwanga na ujinga. Yaani maua inakatwa inakufa. Badala niende ninunue pembe unga. Bebu akule kwa nyumba na nunua maua kitu inakufa ati nampeleka out na kila siku asubuhi anatoka in akikuja out anatoka out hata kwa chose ni out